masiara yao bwana. Bwana funga kanga hata huwa anachukulia kwa mpaka mifuka ishaye. Wewe niachie niangalie bwana. Pande kidogo wewe kaufunga kanga, wewe sio mstaarabu wewe bwana. Ah. Wewe mzee wewe. Wewe mzee na kuheshimu. Wewe ndio wewe unajifanya kuoni, kumbe unaona kila siku unachukulia. Wewe mpumbavu mimi. Wewe unachukulia eh? Unajifanya uoni. Eh? Uoni. Wewe una sio mstaarabu. Unaniona kila siku unachukulia. Ah, niongeshe niongeshe basi niongeshe. Niongeshe. Kuna tabia yako kunichumbulia eh? Na bado. Itabia na siachi. Nenda huko. Ah, mama lakini wewe unanishawishi. Nenda.